ni ewe igua na girada no gamra tu wa kradimu amen era you are pious tunakujua anza kulia dunia tulia fanya vile umezoea ukiana alako lia kana kwamba ni kijana ni ndio tabora ya tabia takana leke tabora ya tabora ya tabora ya tabora ya tabora ya tabora ya Kidogo tamana.